Next time sirudi shule wadau. Utarudi. Kama hiyo Jonte wewe kichwa ilienda. Hiyo ama kichwa ilienda? Ilienda wapi na ndio hii niko na? Ona sasa. Ya Jonte acha ujinga bro. Sasa tunashika kichwa ku confirm kama ilienda. Au kuna ufala Jonte. Ama hizi kichwa yangu. Da, wanasemanga fumba mfumbie mjinga ba. Ya. Tulia mcheke kwanza. Wanasemanga fumba mfumbie mjinga. Na si tunajua mjinga ni nani hapa ndani sasa. Kapanga usiniite mjinga kijana, usiniite mjinga. Mimi nimekuita kwa mjinga. Jonte mimi nimekuita kwa mjinga. Jonte nyamaza tu. Nimekuita kwa mjinga mali. Mkost, nimeita kwa mtu, nimeita kwa Jonte mjinga mali. Hapana kapanga. Tunaona. Kweli mwenye mavi hujishuku ba. Kapanga unasema niko na mavi. Niko na mavi, si ndio kapanga? Manze hii class you guys are dope man. Mafanyanga ni mimi naisha tu man. Wacheni kucheka Jonte, unajua Jonte ako on drugs and substance. Mtu mkubwa na una akili. Sasa Jonte kati ya mimi na wewe, nani ndio mkubwa? Si wewe ndio mkubwa. Wewe ndio mkubwa, Cliff, no Cliff. Eh, semaje Jonte? Kapanga uko na miaka ngapi? Sasa unauliza Cliff kama anajua miaka yangu. Yeye ni babangu. Wewe Cliff kichwa kubwa wewe. Kapanga eh? Wewe ni babangu. Safi. Wewe si babangu ba. Cliff kapanga uko na miaka ngapi? Kapanga uko na 21 years, bruv. 21 bro. Kapanga uko na 21 good fucking years, bro. Na uko form 3. Cliff. Semaje Jonte? Kapanga ame repeat form 3 miaka ngapi buda? Si ame repeat mara mbili jo. Hey, ama kapanga ni amweni kuombe tu ushitukie uko kambazi buda. Ona zaza Alfred mwingine na ya. Wezu ujiombe basi hata uendeke ufike Eldoret. Itabidi Alfred amomba. Itabidi tu Alfred amomba. Ni kuombe. Ushitukie uko kambo. Uja mamu ujo ziniluande. Na anarudi webwe. Jiombe kijana bana, boriti kwenye majo yako. Ya. Unajua klasi jawai wambia kitu. Alfred yako na watoto wangapi hivi? Waine, ni mzazi ujama. Kapanga wenda kushitaki kwa Mungu. Nda kushitaki kwa Mungu kapanga sasa jini kimebaki. Sasa ukinishitaki alafu, watoto watajifuta ama. Hauta kuwa mzazi alafu ama hauta kuwa mzazi. Wacha mchezo mzazi bana. We ni mzazi wetu hapa ndani. Mejificha kwa neno. Akapanga sasa yonda kusitaki kwa prinzi sasa. Da! Ama ukinishitaki na unawacha kuwa mzazi. We ni mzazi bana, wacha mchezo, we ni mzazi wetu humu ndani bravo. Ya. You are our elder parent. Hapo penye umefika huko naenda baba ananda kushitaki kwa prinzi baba. Alfred enda useme, huu kapanga ametuzoea sana hivi darasa. Niko naenda kuzema. Enda stagi bro, enda stagi. Aya. Enda useme. Uzuri prinzi anajua. Atakwambia runa, by the way my son, isn't it true that you are a father and... By the prinzi unajua kuna watoto wawili. Alfred yakuna watoto waine, kati ya prinzi. Na Alfred, nani yako majua? Ya. Hii ndio klasi ya kina Jonte? Na. Yes, ni klasi ya kina Jumma Kimenju. Jonte mwenyewe ako wapi? Klasi ndio huyo hapa Jonte mwenyewe ama? Hey, baba. Sasa kusema wewe, Jonte manze kumbuka na mtoto hijo. Jonte ni mzazi bro, bana ndio umekuwa ayaya. Siku anajua kuna wazazi wawili hapa ndani ba. Jonte, kumbe ni mzazi. Chukua kipi wako mtoto? Sasa Jonte bana chukua kipi wako. Wewe, nimekuletea mtoto wako ule. Ana really? Enda kwa baba. Baba nikuje. It's okay, it's fine. Wacha wazazi waongee. Mimi sasa jaribu kuingilia hiyo vita ni lovers. Acha sasa wapingane. Acha wapingane tu atamaliza yenyewe. Si nilisema nita. Wacha ujinga. Ulisema utafanya nini? Waache ujinga. Shem. Ujionje wana kuzumbua. Tuachie sisi. Wacha ujinga wewe Jonte. Ushainulia huyu mtoto hata diaper. Wacha hata diaper. Ushainulia hata sweetie. Sasa so, unamleta shule juu aliana. Kana aende ujue uchungu wa kulea.
Kuja ukae na baba yako. Kanaitwaje? Ndafanyaje? Ya. Mali. Kuja. Kuja. Ya. Jonte in class with his very firstborn. Ya, Jonte maze, we ni bazu. Wacho kwa na mto easy, bro. Si easy. Aki mademo. Ani kuna mademo anachanga watu yu. Ani mademo, manze mademo kuna du mademo anachanga watu yu. Really, baba? Ani wana kufanyi yu. Zijari. Na uye mudota mweka wakivuwa mamu ya mweka. Zimu nipeni kawambeka kwa. Yeah. On a second thought, wacha tu niende na mtoto wangu. Nikaende na mama nyumbani. Mali kuja tuende. Mr. Why am I not understanding? Register to Betnare, alafu pale kwa ni promo code. Make sure umesukuma pale hoja kama referral code bana. Manze good thing na Betnare, manze wako na aviator, wako na mshipi, wako na jackpot mti yangu. So we fanya aje. We register to size, alafu kwa promo code ble tumebonga. Weka hoja.